Merci au Seigneur pour la souffle de vie. Bible. Pourquoi mandico? Oyo ya Nzambe ayoka ke lobeli na Nzambe. Ali wa Mungu anasikia kaluga ya Mungu. E azalaka sensible. Na nakwaka mwepesi. Na tangu Nzambe azoloba. Kwa wakati Mungu iko naongea. Na pamboli Nzambe na nyoso azosala na kati na lingomba. Na bariki Mungu kwa yote ambayo iko nafanya ndani ya kanisa. Na zongeli lisusu. Narudilia tena. Témoignage c'est parmi les armes spirituelles. Ushuda ni miongoni mwa silaha za kiroho pia. Tangu Nzambe azosalela yo, wakati Mungu anakutendea, iloko nyoso Nzambe akosalela yo, il faut témoigner. Chochote ambacho Mungu atakutendea yafaa ushuhudie. Tangu zo témoigner zo pousser Nzambe asala encore. Unaposhuhudia unampelekea Mungu atende tena. Tango zo témoigner. Unaposhuhudia. Oza ku edifier les autres. Uko na saidia wengine. Oza ku encourager les autres. Uko na tia wengine moyo. Ton témoignage eza matei. Ushuhuda ni maubiri. Eza na mwana ngamo kwa tinde linga message afa yao. Kuko mtoto wangu mwame nitumia ujumbe kabla nije hapa. Ila falie ba opere ye na semeno. Ilibidi bampasue ii juma. Akenda ki deja na hopital. Alikuwa meishi enda kwa hopital. Alali ba prepare pour que lobi yango ba opere. Akalala kule ba mutarisha kusudi kesho ba mpasue. E lobi yango mukolo intervention. Na jana mukolo intervention. Siku ya kumtunza. Le médecin lobi faut ba l'exceso na échographie. Munganga kaseme na vidi tena ba mpitishe ku échographie. E sana biloko msusu ifo atala. Na kuko vitu vingine ambaye na vidi aviangalie. Bazongi siye na échographie. Bakamrudisha ku échographie. Resultat ya kukamwa. Matokeo au majibu ya kushangaza. Tangu ba memeli médecin. Wakati balibebia mganga. Médecin a komeli e bon de sortie. Munganga kamuandikia kibarua cha kutoka. Alobi malati na zomo na angote. Akasema magonjwa siione. Ye moko aza médecin. Ye peke ni munganga. Paske aza na dernière année ya médecine. Mana alisoma kinganga. Alobi papa. Anasema baba. Oyo miracle ya Nzambe. Hii ni miujiza ya Mungu tu. Na yusie mafie. Kambia binti yangu. Nzambe ashanjate. Mungu hajabadilikaka. Nzambe akala. Mungu wa zamani. Aza ya lelo. Ni wa leo. E akotika la libela Nzambe. Na atabakia milele ni Mungu. Na yeko sambe la pona yo mutozo yo kangai. Na kia kukuambia we mwenyoko na nisikia. Yo mutozo libakuma lamu wa kuyoka mungongo oyo na poko lelo. We mwenyo napata bahati nzuri ya kusikia neno hili jioni ya leo. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kiko sambe la yo kerizo ya nzoto. Nenda kukuambia uponyaji wa mwili. Meme si oza prepare pona intervention. Hata kama umeandaliwa kwa kupasuliwa. Zambo ya salaki masere akiko sale la yo. Mungu aliye mutendea huyu dana anenda kukutendea. Yo mutozo maladi tango zo yo kangai. We mwenye kwa mgonjwa wakati unanisikia. Kuya na Nzambe simba yo oyamba lobiko na kombo na Yesu. Uwezo wa Mungu ikuguse upokee uponyaji jioni ya leo. Eso kontimi upiki pe na kombo na Yesu Kristo. Na kama naamini umepona kwa jina la Yesu Kristo. Oya koloba amen ya bien ela tanzoto na zina. Anasema amina nzuri ifae mwili kumaisha yake. E bien aimé to continuer na prière ya Babeli. Na mpendwa tunaendelea na maombi ya Babeli. Ya wagonjwa. To continue. Tunaendelesha. Zala na kontima. Kuwa na imani. Nzambe yake kwa kamwisa yo. Mungu anaenda kukushangaza. Tozana 14 jours ya prière contre mort planifié. Tuko na siku 14 za kupiganisha kifo ambacho kimepangwa. Liwa planifié. Kifo ambacho kimepangwa. Tolobaki ndenge tozao wa chaque mutoza na mkolona ya kukende. Tulisema gisi tuko hapa. Kila mtu iko na yake siku ambako ataenda. Partout zo yo kangai. Fasi yote koko na nisikia. Kibaka un jour tu dois partir. Jua kwamba siku moja utaenda.
atoyo kolala na eglise hato na kia lala mukanisa ozola lawa na she unalala pa kumazabao soki mukolo na yue koki kama siku zako zinene tu dois partir utaenda generation ye koleka hiki kizazi kitapita soki Yesu ayete kama Yesu hayakuya generation msusu koya kizazi kingine kitafika. Mais prière na biso eza nini? Lakini mwombi yetu ni gani? Mukolo liwezo koma. Siku yenye kifo kitafika. Ezala ya nzambe. Ikwe kifo cha kimungu. Ezala temu lili ezo planifie. Isikuwe kusema ulimwengu wa giza inapanga. Peyo ozo kende. Ya kusema gisu utaenda. Mulili e planifie. Ulimwengu wa giza inapanga. Peyo okei. Na unaenda. Na lobite. Nasema apana. Zambo ya bate la kabana na ye. Mungu manachungaka batoto yake. A eparnye yo na komplo ya basataniste. Akuepushe na mbinu mbaya ya watu wa mashetani. Oyoki na yo biente. Au yasikia vizuri. Oyo nyonso azana proje ya kodetrure yo. Yeyote mweko na mpango ya kukuharibu. Na 14 juru oyu. Mwaisi siku 14. Proje na ye ezonge la ye moko. Ni mpango yake murdilie ye peke. Oyoki nga biente. Au nisikia vizuri. Na zongeli boy. Narutilia hivi. Oyo nyonswa ye pembeni na yo. Kila mtu manakia pembeni yako. Pona komemeloba problem. Ili akulete matatizo. Zambe nanga akomplike ye. Mungu wangu amchanganishe. Oyo kina yo pe biente. Au yasikia vizuri pia. Oyo nyonswa zo sala barenyo. Yeyote mwepo nafanya mikutano. Alongo lesengo na fami na yo. Aondoe furaha mchamaa lako. Malegre loko ezate. Ijapokuwa kuna kitu. Mekameme sengo ezali. Lakini furaha iko. Oya zolinga kolongola mwa esengo wana. Mwenyeko nataka kutosha kale kafura. Que le Dieu de mon alliance a compliqué. Na Mungu wa agano langu amchanganye. Loba mort planifié. Sema kifo kilichopangwa. Liwoyo bazo bongisa. Kifo kebako natayarisha. Na laboratoire ya mulili. Muchumba cha ulimwengu wa giza. Na renyo ya basataniste. Mami kutane watu wa mashetani. Sima ya verre. Nyuma kirauli. Ubie na chambre moko ya hotel. Wala chumba moya hoteli ubie na nganda wala munganda ubie place ya komelela masanga wala fasi ya kukunyia pombe eko simba libota na ngate onote Jesus aina gusa jamaa langu kwa jina la Yesu amene na yo eza biente declaration na yo eza biente amina kwa iko mzuri na masemi yako si mazuri ya ya soki na zote ya pona vi kama niko na ubiri juu ya uzima koblagete usicheze kosa kaka kukufa. Danganya kwanza kukufa. Batozo muna. Aba benyoko nona aba. Babosa na kamutumbangu. Bana sabwa kamutumbio. Batozo muna. Aba boko naona. E renyua liboso bakosale la yo. Na maongezi ya kwanza batakufanyi. Bakukundei mukolonini. Siku gani tutazika. Sambela ya ya. Omba mpendo. Loba mene zambi ya tombo la yo. Sema amina Mungu akuinue. Fungo la Bible. Fungwa Biblia. Avana kota na profondere ya enseignement pe prière. Kabla ningia mukilini kia mafundisho na maombi. Na ningina no comprendre ke. Nataka uwelewe kwanza kwamba. Matea na zote ya eza biblique. Maubiri ya nyaniko na ubiri. Eza biblique. Ni kibiblia. Et fondement nango c'est la parole de Dieu. Na msingi wake ni neno la Mungu. Pourquoi na lobi boy? Kwa nini nasema hivi? Parce que la longévité. Maana maisha marefu. Mtu kuumela na sana mkili hoyo. Mtu kuishi siku mingi mudunia. C'est la volonté de Dieu. Ni mapenzi ya Mungu. Et ça parmi ba style ya vie oyo nzambe a destina pona yo. Ni miongoni mwa hali ya maisha ambayo Mungu aliandaa juu yako. Yo sabe espèce moko. Il faut vivre longtemps sur cette terre des hommes. Wewe uko kiumbe kimoja ambacho inabidi kiishi siku mingi mwa dunia wanadamu. Na kalite moko ya vie oyo komami na parole de Dieu. Na hali moyo ya maisha ambayo imeandikwa muneno la Mungu. Loba amene zambe atombola yo. Amen. Maintenant pourquoi comprendre message? Sasa kusudi uelewe ujumbe. Et pour que tu sembles la bien. Na kusudi tuombe vizuri. Na ligina moni sayo quelques exemples dans la Bible. Nataka nikuonyeshe mifano fulani katika Biblia. Ya batoyo bakutana na nzambe. Ya watu waliokutanana na Mungu. Batoyo ba adora Jehova. Watu waliomwabudu Yehova. Mbula oyo babika. Miaka yenye baliweza kaishi. Fungo la Bible rapidement. Fungua Biblia kwa haraka. Genèse chapitre 15, 15e verset. Mwanzo 15:15. Tellement to tanga Bible. Siko ba verset nazo pesa. Sasa maandiko yenye ndakupa. Parce que bientôt tozokota na komba.
Maana karibuni tutaingia mapambano. Contre mort planifié. Dhidi ya kifo ambacho banapanga. Nina lingina fungulo mayele. Natani kufungua akili. Na revolutione yo. Nikusisimue. Tangu toko sambela. Wakati tutaomba. Nsambe na lola. Mungu wa minguni. A confondre bandoki na baini ya vina yo. Achanganikishe wachawi na maadui wa maisha yako. Loba amene nsambe atombola yo. Sema amina Mungu wa kuinue. Esko kwa tanga Bible. Je unesa soma maandiko. Chapitre 15, le 15e verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Toi, lakini wewe, tu iras en paix vers tes pères. Oko vanda za utakwenda kwa baba zako kwa salama, uneza ikala Mungu akubariki. La ndanga bien, zoa papie na biki. Nifate vizuri kamata kartasi na kalamu. Nzambe azo prometre Abraham. Mungu iko na muahidia Abraham. Aibisie toi. Anamwambia wewe Abraham. Oko kenda na kimia. Utaenda na amani. Ukukufa na kimia. Utakufa pia kwa amani. Me, landa elobeli na nzambe. Na lingola ndanga bia vato sambele. Lakini fata kisi ya kuongea kwa Mungu. Natako nifate kabla tuombe. Nzambe alobite plaso wana tumura ape. Mungu hasemi pale utakufa kwa amani. Parce que les gens loko moko na ko soulever na poko alelo peut-être na noyo kangote. Maana kuko kisu kitu nitagusia jioni leo Kenya au yasikiaka pengine. Zambia lobi yo. Mungu anasema weye. Oko kenda. Utaenda. Na kimia. Kwa amani. Oko kenda wapi? Utaenda wapi? Vers tes pères. Kwa kuelekea kwa baba zako. Oko kende pa batata na yo. Utaenda kule kwa baba zako balienda. Oko kenda na kimia. Utaenda na amani. Cela veut dire Abraham. Ni kusema Abrahamu. Azalaki na voyage. Alikuwa msafari. Azokende. Iko naenda. Mendenge Abrahamu oko kende. Lakini gisi Abrahamu ya kwenda. Oko kenda na kimia Abrahamu. Utaenda na amani Abrahamu. Avance. Endele. Tu seras enterré après une heureuse vieillesse. Oko kundama. Utazikiwa. Parce que outaki na mabele okozonga pena mabele. Mana ulitokaka mubulongo notarudiaka mubudongo. Metena kokunda moyo kokunda ma un jour. Sasa kuzikiwa enyo tazikiwa siku moyo. Pour que nganzambe na yamba mulimu na yo. Kusweni mia Mungu nipoke roho yako. Parce que outa na mabele okozonga na mabele. Mana ulitokaka mubulongo notarudia mubulongo. Metena tona enterrement. Sasa maziko yako. Ekozala après. Itakuwa kiisha. Loba après. Sema baada. Loba après. Sema kiisha. Avante. Après une vieillesse, une heureuse vieillesse. Apana mbele, lakini kiisha uze uzuri. Après. Kisha. Tango tozo tanga Bible, to comprendra ka Bible. Wakati tuko tunasoma Biblia, tukwa tunayelewa. Abraham utira. Abraham utaenda. Vers tes pères. Kuelekea kwa baba zako. Tu seras enterré. Utazikiwa. Parce que uti na poussière ukozonga na poussière. Maana mavumbini ulitoka na utarudi mavumbini. Mais ton enterrement Abraham. Lakini maziko yako Abraham. Ekozala avante. Haitakuwa mbele. Ekozala après. Itakuwa kisha. Une vieillesse, une heureuse vieillesse. Baada ya uzee wa raha. Heureuse vieillesse. Uzee wa heri. Ce n'est pas seulement la vieillesse. Haiko tu uzee. Et soko so vieillir. Na kama unazeeka. Et osa erete. Na hauna heri. Elengi koloba la promesse de Dieu. Inataka kusema ahadi za Mungu. Nani weza accompli tena vina yo. Bado zijatimilika kwa maisha yako. C'est vrai na nuni. Ni kweli nimezeeka. Mais départ na ngai. Lakini kwenda yangu. Bible lobi. Biblia nasema. C'est après. Ni kisha. Après, kisha, heureuse vieillesse. Uze wa raha. Tombola loboko place ozola nanga kaka ya mobali. Ina mukono akume tukote koko na ni. Loba na yambi promesse oyo. Sema napokea hadi hii. Ozo benda ngo zala kombata. Loba na yambi promesse oyo. Sema napokea hii hadi. Na yebi na kokende. Najua nitaenda. Mais avant. Lakini hapana mbele. Mais après. Lakini kisha. Heureuse vieillesse. Uze wa raha. Est-ce qu'on peut déclarer en bien? Je unaweza isema bien. Loba promesso yeza pe angai. Sema ahadi hii ni yangu pia. Je sais. Najua. Un jour. Siku moja. Nako kende. Nitaenda. Mais. Lakini. C'est après. Nikiisha.
Hereze vieillesse. Uzee mzuri. Une hereze vieillesse. Uzee mzuri. Après. Kisha. Na nuni. Nimezeka. Na esengo. Na furaha. Ndena kei. Jwa mina enda. Ela tafina yo honor de Jesus. Ifaye maisha yako kwa jina la Yesu. Zambi alaki Abraham. Mungu anamwahidi Abraham. Zambo na zote ya yo. Mungu mwaniko na kuhubiri. Soki alobi na yo likambo ya ya. Kama nasema na wewe neno mpendo. Hata mikolo leki. Hata siku zinapita. Hata mbule beti. Hata mvule na nyesha. Moye boy kobima. Jue na katala waka. Maloba ya batu. Maneno ya watu. Eko kiko leka. Ineza pita. Me maloba na nzambe. Lakini maneno ya Mungu. Eko ki jamais koleka. Haiwezi kamwe kupita. Probleme za moko. Shida ni moye. Crois la parole. Amini neno. Loba amen. Zampe alaki Abraham. Mungu anamwahidi Abraham. Alobi tira. Asema utaenda. Me apre. Une heureuse vieillesse. Lakini kisha uzee wa raha. Abraham antimi ndengo ntimi. Abraham akakubali kisha nakubali. Tokenda Genèse 25 7 à 8. Tende mwanzo makumi na tano saba munane. Parce que Abraham was ali susté. Mana Abraham haiko tena. Abraham akufa. Abraham alikufa. Tolingi totala maintenant la parole de Dieu. Tunataka tuone sasa neno la Mungu. Est-ce que kokisa mana vie Abraham? Je lilitimilika kama maisha. Parce que nous croyons à la parole de Dieu. Mana tunaliamini neno la Mungu. Est-ce que kokisa mana vie Abraham? Na kama ilitimilika maisha Abraham. Je la foi ekokokisa mapena vina yo. Iko na imani pia kwa maisha yako tatimilika. Moro nyoso za planification ya batu. Kifo chote ambacho ni mipango ya watu. Ekolata nzoto tena vina yo. Haitava mwili kwa maisha yako. Eliki kolobate Abraham wazalaka na bainite. Haiko kusema Abraham akukua na maadui. Abraham wazalaka na bainemi. Abraham alikuwa kana maadui. Abraham wazalaka na bato bazako bundisa ye. Abraham alikuwa na walikuwa na mpiganisho. Mezalaki makasi bapo ma Abraham. Lakini ilikuwa vigumu bamuue Abraham. Parce que Nzambe aloba. Maana Mungu alisemaka. Kira. Utaenda. Mais avant. Lakini hapana mbele. Après. Kisha. Une heureuse vieillesse. Uzee wa raha. Est-ce que tu peux lire la parole de Dieu? Je unaweza soma neno la Mungu. Voici les jours des années de la vie d'Abraham. Abraham akei. Mais Bible solo ba voici. Abraham anaenda Biblia nasema mais tazama. Pourquoi la Bible nous dit voici? Kwa nini Biblia nasema tazama? Bible solinga ko rappeler biso la promesse de Dieu. Biblia nataka tukumbushe ahadi za Mungu. Zambe alaka Abraham. Mungu alimwahidia kwa Abraham. Ke oko kenda Abraham. Ya kwamba Abraham utaenda. Un jour tira. Siku moja utaenda. Mais après une heureuse vieillesse. Lakini kisha uzee wa raha. Pas avant. Hapana mbele. Mais Abraham akei. Lakini Abraham anaenda. Bible lobi nini? Biblia nasema nini? Il vécut 175 ans. Combien? 175 ans. 175 ans. Akaishi miaka 175. Na français ba belge ça combien? Muki français 175. 175. Nani azana 100 wana église 100 ans. Nani mwai kanisa. Nani akokisi 100 ans. Nani malisha neza miaka 100 hapa. Nani azana 100. Sai hapa kwenye tuko nani mweko na miaka 100. Nani azana 90. Nani mweko na 90. Come on, daddy. Ozonti melanzambe nini? Na uku unamini Mungu gani? Yaba koko na yo? Yaba tate yako? Te. Apana. Ngana oto zonti melanzambe ya Biblia. Mina watu namamini Mungu wa Biblia. Zambo ya pimela Abraham. Mungu alie muamtoke Abraham. Alobi okokenda apre, pa avant. Anasema utaenda kiisha, alakina pana mbele. Ine erezia vyeyasi. Uze waraha. E puis Abraham wakei. Na kisha Abraham wakei. Voici le jour des années. De la vie d'Abraham. Tazama siku za miaka ya maisha Abraham. Il a vaincu. Aliishi 175 ans. Miaka 175. Na sena mkilioyo. Mwai dunia hii. Liloba na nzambe ekokisa mi. Neno la Mungu linatimilika. Abraham wasalaki na baenemi. Abraham alikuwa na maadui. Meba changea ki pla ya nzambe tena vie Abraham. Lakini wakubadilisha mpango wa Mungu kwa maisha Abraham. Na so sambe la yo na poko alelo. Iko nomba mpendwa jioni ya leo. Na simbi otelo hiyo. Na gusi mazabao. Que la promesse de Dieu. Na ahadi za Mungu. Quel que soit ba reunion bazo sale la yo. Haijalishi mikutano bako Barenyo bazo sale la mwashi na yo. Ongezi yoko lafanya bibi yako. Bako change plan ya nzambe na vina yote. Banda madilisha mpango wa Mungu kumaisha yako. Pesa nga mene malobo yo lata nzoto. Hidi ya mina imaneno ivaye mwili. Loba na kokenda apre. Sema ndaenda kisha. Apre. Kisha. Pa avant. Apana mbele. Yo mutozo lingo memanga avant. We mokwe natoko ni bebe mbele. Avant eza promesi na angate. Mbele haikuwa hadi yangu. Nazana promesi. Niko na hadi. Ya enshuru na kokenda. Abraham. Me apre. Lakini nyuma. Ine
heureuse vieillesse. Et la promesse de Dieu et l'attention de ton Abraham et que l'attention de ton vie d'ailleurs peut s'en amener si est-ce que la zote ya mutumoko l'oba mene est si mayo j'aime amine et coupate moko l'oba mais papa mon izambe ya kala. Moi, naweza sema baba, unaona Mungu wa zamani. Azaya Nouveau Testament. Haiko agano jipya. C'est faux. Ni bongo. Dieu est le même. Mungu ni ule ule. Hier. Jana. Aujourd'hui. Leo. Et éternellement. A milele. A changeakate. Abadilikake. Fongo la Galate chapitre 5. Fungua wa Galatia sura. Et comprendre que promesse Abraham wana. Uelewe kwamba ile ahadi ya Abraham. Etikala ya Abraham te. Haikubakia katu ya Abraham. Ezape ya yo. Iko pia yako. Galate. Wa Galatia. Chapitre 4, 8e verset. Sura ya 4 mstari wa 8. Rapidement. Kwa haraka. Autrefois. Mara ingine. Ne connaissant pas Dieu. Kwa kutokujua Mungu. Vous serviez des dieux qui ne les sont pas de leur nature. Munatumikia miungu ambayo haiko sawa sawa. Mais, lakini, à présent que vous avez connu Dieu, kisi sasa mmesha jua Mungu, ou plutôt que vous avez été connu de Dieu, na kama vile mmesha Mungu amesha kuwajua, comment retournez-vous à ces faibles et pauvres principes élémentaires auquel vous voulez vous asservir encore. Kwa nini sasa munataka kurudilia vile vitu vya zamani ili kuvitumikia tena? Amen. Amen. Fungola Bible ozo fungola Genèse 47. Mwanzo makumi ine na saba. 28 rapidement. Mstari wa makumi mbili na munane. Jacob vécut Yakobo akaishi 17 ans dans les pays d'Égypte. Kwa inchi ya Misri miaka 17. Et les jours des années de la vie de Jacob furent de 147 ans. Hivi siku za Yakobo miaka ya maisha yake ilikuwa miaka 147. Jacob Yakobo a vivre combien? Alishi miaka ngapi? 147 ans. 147 ans. Miaka 147. De vie à Jacob na sena mukini. Jo maisha ya Yakobo mundunia. Tozokenda Joseph. Tunenda kwa Yusufu. Tozokenda Isaac. Tenda kwa Isaka. Genèse chapitre 35 8 à 28. Mwanzo 28 à 28. Mwanzo makumi tatu na tano. 35 28 à 29. Les jours d'Isaac firent des 180 ans. Na siku za Isaka zilikuwa miaka 118. Tozoke da Joseph, Genèse 50 26. Mwanzo makumi tano makumi mbili na sita. Rapidement. Joseph mourut âgé de 110 ans. Yusuf akakufa akiwa na miaka 110. On l'embauma et on le mit dans un cercueil en Égypte. Wakampaka mafuta na wakamweka ndani ya jeneza huko Misri. Akufina combien? 110 ans. 100 combien? 110 ans. Toqué par Moïse 34:7. Tunenda kwa Musa. Rapidement. Kwa haraka. Genèse 34, 7. Et les fils de Jacob revenaient des champs. Lorsqu'ils apprirent la chose, ces hommes furent irrités et se mirent dans une grande colère. Que Sichem avait commis une infamie en Israël, en couchant avec la fille de Jacob, ce qui n'aurait pas dû se faire. Deutéronome 34, 7, s'il vous plaît, changez place aux autres. Tafazali badilisha kwenye uliko meshaandika kumbukumbu la Torati, makumi tatu. Rapidement. Naine, kwa haraka. Moïse était âgé de 120 ans lorsqu'il mourut. Musa alikuwa mzee wa miaka 112 alipokufa. Sa vue n'était point affaiblie. Macho yake ilikuwa ya kufa.
et sa vigueur n'était point passée. Donc la Bible le dit. Moïse était âgé de 120 ans. Na Musa alikuwa na miaka 120. 120 ans. 120. De Moïse azokufa. Jo Musa nakufia. Avancé. Lorsqu'il mourut, alipokufa. Sa vie n'était point affaiblie. Miso na ye kufate. Jicho lake halikupofuka. Avancé. Et sa vigueur n'était point passée. Sa vigueur. Wala nguvu za mwili wake. Na age wana. Mwele miaka. Azalaki na makasi na nzoto. Alikuwa ngali na nguvu zote mumwili. Avancé. Endelee. Les enfants d'Israël pleurèrent Moïse pendant 30 jours. Baleliye pendant 30 jours. Wana wa Israeli wakamulia Musa muda wa siku makumi tatu. Josué 24, 29. Rapidement, tokota na matea. Yoshua 2. Après ces choses, Josué, fils de Noun, serviteur de l'Éternel, mourut, âgé de 110 ans. Baada ya hayo, Yoshua, mwana wa Nuni, akakufa akiwa na miaka 110. Nasukele na nuana. Naishia kwanza pale. Josué kufi na 100 combien? 110 ans. 110 ans. Miaka 110. Maintenant tokei na psaume 118 17. Sasa tunenda Zaburi 118 17. Rapidement. Kwa haraka. 118 17. Zaburi 118 17. Je ne mourrai pas. Si ta kufa, je vivrai. Ni taishi. Et je raconterai. Na nitashuhudia. Les œuvres de l'Éternel. Matendo makubwa ya Bwana. Faso yambi ango. Gishu na ipoke amo. Na satane moko akamwe. Na shitani epeke na shangala. Motei faso motangi faso atangi. Musoma jigisi amesoma amo. Yo faso ya noli. We gisi unajibi amo. Naba anje luba regrete. Naba malaika bana shangala. Eske toko telema tolo bango yako telema. Je tuneza asimama tuipokea tukiwa wima. Yoka. Sike. Ba verse na pesa kiyo. Mashahidi zote nimekupa. Na monisa yo batu. Oba adoran zambunga na utozo adore. Ni kuonyeshe watu walioabudu Mungu ambaye mimi na wewe tunamwabudu. Sur le plan ya longévité. Kwa habari ya maisha marefu. Ba vivre ndenge nini. Waliishi namna gani. Maintenant. Sasa. Na introduction. Mukiingilio. Ozoko maboy. Unaandika hivi. Tuzaka kako combattre mort planifié. Tuko tunapiganisha kifo kenye balipanga. Me koma boy. Lakini andika hivi. Un chrétien, alobi chrétien. Nasema mukristo, mukristo. Akufa kate. Akufa ke. Yes. Yes. Loba amen. Sema amin. Loba amen. Sema amin. Un chrétien ne meurt pas. Mukristo hakufa ke. Nazongele ango bien. Na irudilia vizuri. Chrétien akufa kate. Mukristo hakufa ke. Mtu mmoja kuloba me papa ulingote ya biso nini. Mtu maneza sema baba sasa nataka kutufundisha. Sila vitri baba ba uso kufa basa ba kretete. Ni kusabe bako banakufa hapako ba Kristo. Hiyo la ndangai. Wewe unifuate sasa. Revelation na ngali boma na ngai. Ufunuo yangu njo bazimu yangu. Un chrétien. Mu Kristo. Né de nouveau. Amba meokoka kweli kweli. Oya so sali la nzambe. Mwenye kwa natumikia Mungu. En vérité. Kwa kweli. Akufa kate. Hakufa ke. Tiango na mtu naye. Weka hiyo mkicho wako. Yamba ngo totika. Uipokee wala uache. Mais je sais que un chrétien ne meurt jamais. Lakini najua mkristo hakufaki. Cette vérité. Hii ukweli. Tobandia ngo na psaume. Tunaianzia mzaburi. Tokendo suke lango na Nouveau Testament. Tutende imalizia mwagano jipya. Oko comprendre que utaelewa ya kwamba ozana race moko uko mukizazi kimo wala aina moja ya espeso yokufa kate ya viumbe vyenye vikufake.
Cette vérité na hii ukweli est un peu difficile. Ni vigumu kidogo ya mtu kukomprendre yangu. Mtu kuielewa. Esoko komprendre yangu kaka bien. Na kama unaelewa tu vizuri. Ya 14 jours tokolekisa nayo bien. Pendo hizi siku 14 tutazimaliza vizuri. Un chrétien ne meurt jamais. Mukristo hakufaki. Yes. E Bible soloba. Na Biblia nasema je ne mourrai pas. Sitakufa. Je vivrai. Nitaishi. Pourquoi je vis? Kwa nini ninaishi? Je ne vis pas comme tout le monde. Siishi kama watu wote. Mais je vis pour un but. Ila ninaishi kwa shaba, kwa lengo. C'est pour raconter ni ili kushuhudia les œuvres de l'Éternel. Matendo makubwa ya Mungu. Na yeko déclarer likolo na yo. Na kuyatangaza juu yako. Oko kufa te. Hautakufa. Raison ya yoko tika la vie. Sababu yako kubakia hai. C'est pour raconter ni ili ushuhudia les œuvres de l'Éternel. Ya Mungu. Hallelujah. Kamera na yo zaviete. Amina kwa iko nzuri. Lomba na kokufate. Sema sita kufa. Na zana mission. Niko na kazi. Ya kobeta masolo. Ya kuongea habari. Ya misala ya zami. Ya matendo ya Mungu. Tenge nini ya biki saka. Namna gani anaponyaka. Tenge nini ya pambo laka. Namna gani anabarikia. Tenge nini ya lokota kanase. Namna gani lokota chini. Ako kiko change musumuki. Anaweza badilisha mwenye sana. Ako mimo santo. Anakuwa mtakatifu. Je vivre. Nitaishi. Pour un but. Kwa ajili ya shaba. C'est pour raconter les œuvres de l'Éternel. Yo, non, on racontera les œuvres de l'Éternel. Na zo sambele la yo. Niko na kuombe. Na conférence à New York. Conférence à New York. Avant ebanda. Kabla yanze. Oko banda no kupesa témoignage. Utaanza pana ushuhuda. Oko banda kuloba sur Jésus. Utaanza sema juu ya Yesu. Parce que esa raison na yo. Maana ni sababu yo. Oyo zambi akotika yo anvi. Ametacha Mungu akwache. Pour témoigner sa grandeur. Pour témoigner ses œuvres. L'homme je vivrai. N'a kokufote. A taba planifié. A taba sokota barenyo. N'a kokufate. Un chrétien ne meurt jamais. Un chrétien ne meurt jamais. Et vous avez coucou faté. Mambie jirani hautakufa. Hapana hautakufa. Coucou faté. Mambie jirani usikufe. Kokufa usikufe. Kokufa usikufe. Parce que ngai fireman. Mana mie fireman. Je vivrai. Nitaishi. Et bute na ngai ko vivre. Na sema yangu ya kuishi. Les occultistes wasuda ya domaine ya vina ngai wa hali ya maisha yangu bazana besoa ya koyamba Yesu hapo na lazima kupokea Yesu et je suis le seul instrument na niko chombo kiboya na ko rencontrer bango ambao nitawaelezea misala ya Nzambe Emmanuel si ya Mungu Emmanuel loba fa moto loba je vivre sema nitaishi na ko rencontrer les œuvres de l'Éternel nitaeleza matendo makubwa ya Mungu na bato mumeli na vio ndege na mutu Ugari, na metro, metro na ba conférence na ko rencontrer les œuvres de l'Éternel ya Mungu. Je ne mourrai sitakufa. Loba mene zambia tombola yo sema mimi na Mungu akuinua. Est-ce que nani asa prepo na kukufa watosa mbele mabonde ya kukufa? Est-ce que nani ayebiki ya kukufa kate nani manajua kama hata kufaka mokwa lobibo. Natikalana no letra Mateo toyoka ngote na bwana sema nibaki nisijionyeze kwanza ima uhubiri za isike yako naseka 360 ifana no nani ayebi akokufa kate nani mwanajua kama hata kufaka ngai yeyo oya kokufa kate mwenye hata kufaka yeye apuito na maloba na lobi penda teke segemea maneno ya mimi na na lobi un chrétien ne meurt jamais na sema mukristo hakufake. Est-ce que za chrétien je uko mukristo tozali ama uko ule ule. Est-ce qu'un chrétien zao je mukristo moi iko hapa tellement place ozali simama kwenye huko
si tu déclares, oso déclarer yango kokomela yo. Kam bienyo utasema na njobi abita kufiki. Soko oso déclarer bonne santé, oso déclarer vie, oso déclarer guérison et ko finir ko lata yo. Kam onakiri afya njema uponyaji. Soko oso déclarer richesse. Kam onakiri utaji. Prospérité. Mafanikio. Finira être prospère. Mwisho utafanikiwa. Meme bana na yo. Hata batoto yako. O déclare makambo bien di kolona bango. Kam onazakiri maneno mazuri. Yango nde ba ko finir ko koma. Mwisho hiyo batakuwa hivyo. Mesoko baka kabino boza ba bolole bino. Aiko kusema. Boko kenda kalibo sote. Ni muko biwerewere. Ya na ndenge wana ba ko finir ba bolole. Beno na njo vile bataishi biwerewere. Ozo déclarer yango yoko zala. Yenye wayo ko nasema na njo kisu takuwa. Tele ma place zali tombola maboko mibale liko. Simama kwenye kuinua mikono mbili juu. Loba na ko kufa te. Sema sitakufa. Ga fireman. Me fireman. Ga fire human. Me fire human. Na kokufa jamais. Si ta kufa kamwe. Je vivrai. Ni taishi. Et na ko vivre. Na ni taishi. Loko la batunyon sote. Si kama watu kawaida. Mais na zo vivre pour un but. Ila ninaishi kwa shaba. Pour que na tatola. Ili nieleze. Na beta masolo ya bagerizo. Nieleze habari za uponyaji. Na beta masolo ya malati. Nieleze habari za magonjwa. Na ndege Yesu abikisaka. Na jinsi Yesu aliponyesha. Na beta masolo ya pauvreté. Ni habari za umaskini. Na ndege Yesu atombolaka. Na jinsi Yesu anainua. Na beta masolo ya shomaji. Ni habari ya kukosa kazi. Na ndege Yesu apesa kamushala. Na jinsi Yesu anabanaka. Oko kufuate. Au takufa. Oko vivre. Utaishi. Pour que on rencontre. Ili uwe les œuvres de l'Éternel. Matendo makubwa ya Mungu. Maintenant, ce qui n'a pas fauté papa. Sasa kama sitakufa. Finalité n'angeza nini? Mwisho yangu ni nini? Question malamu. Ulizo mzuri. Fungua la Bible. Fungua maandiko. Rapidement, 1 Thessaloniciens 5. Wa Thessalonike wa kwanza sura ya 5. 4. Mstari wa 4. 4 13. 4 à 15. Rapidement. Rapidement. Wa haraka. Gloire au Seigneur. Sifa kwa Bwana. 1 Thessaloniciens 5, 4 à 5, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Tombola le mokombo le likolo. Inua mkono wako. Loba na kombo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Na bota mate po na kufa. Sikuzaliwa kusudi ni kufe mbio. Na bota mate po na kufa. Sikuzaliwa kusudi ni kufe. Nga chrétien. Mie mkristo. Na bota mate. Sikuzaliwa. Pour que na kufa. Kusudi ni kufe. Mena botama. Lakini nilizaliwa. Pour na vivre éternellement. Ili niishi milele. Amen. Loba mene zambia tombola yo. Sema amina Mungu akuinua. Il est vivant. Il est ressuscité. Et nazo sambla mukolo ya départ na yo. Itakuwa siku ya kwenda kwako. Eza la mukolo ya action de grâce. Iwe siku ya shukurani. Tes fils et tes petits-fils. Wajuku na baka juku juku yako. Ba dore nzambe po na vina yo. Ba abudu Mungu juu ya maisha yako. Ba tala makamu nzambe asala na yo. Ba angalie vya Mungu alifanya na wei. Shuru wana ezala ya adoration. Ile siku kwe ya maabudu. Eje la foi. Na niko na imani. Ke depart na yo. Ya kwamba kwenda yako. Eko za la journée ya louange et adoration. Siku ya sifa na maabudu. Esoko zonti melangai. Na kama unaniamini. Elata nzoto na vina yo au nom de Jésus. Kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Tanga parole de Dieu rapidement. Soma neno la Mungu haraka tu. Leo na zone introduire kaka. Leo niko nafungua tu. Mais vous frères, vous n'êtes pas dans les ténèbres pour que ces jours vous surprennent comme un voleur. Vous êtes tous des enfants de la lumière, des enfants du jour. Nous ne sommes point de la nuit ni des ténèbres. Ne dormons donc point comme les autres, mais veillons et soyons sobres. Lakini ninyi ndugu si katika giza. Kenda Thessaloniciens 4. Enda wa Thessalonike 4. Zonga sima 4. Rudia nyuma wa Thessalonike sura ya 4. 13 à 15. 13-15. Nous ne voulons pas frère. Lakini hatutaki ndugu. Que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui sont décédés. Musijue habari za watu waliolala. Alobibo tulingi tebo tikala na kati ya ignorance. Anasema hatutaki mubakie muujinga. Na batoba kufa. Kubenye walishaka kufa. Na boba kufile leo. Na beba nakufa leo. Biblia ulingi tebo tikala na kati ya ignorance. Biblia nasema hatutaki mubakie mukuto kujua. Pona mystère ya mort. Juu ya siri ya kukufa. Tokende. Then. Car si nous croyons que Jésus est mort. Sababu wakati tunaamini kwamba
Christ alikufa et qu'il est ressuscité. Naye alifufuka. Croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont décédés. Tuamini ya kwamba Kristo atafufuka pamoja naye wale wote waliokufa. Voici, tazama, en effet, kwabansho, ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Yale ambayo tunawaambia kufuatana na neno la Mungu. Nous les vivants, sisi tulio hai, restez pour l'avènement du Seigneur. Na wenye kubaki hata wakati wakuja kwake Bwana. Nous ne devancerons pas ceux qui sont décédés. Hatuta watangulia wao waliolala. Car le Seigneur lui-même. Wao waliofanya nini? Waliolala. Waliolala. Version na yo eza faible. Version angelobi baoyo basali nini? Biblia babe nasema. Lala. Waliolala. Cela veut dire ici la mort. Ni kusema hapa kifo. Bible zo sabiso lokola sommeil. Biblia natonyesha yo kama vile kulala. Cela veut dire un chrétien. Ni kusema mukristo. Akufakate. Hakufake. Mais apemaka alali. Lakini anapumuzika kana lala. Soki mutu alali. Kama mutu analala. Eliko loba kolamuka. Inataka kusema atalamuka. Et kolamuka c'est la résurrection. Na kulamuka ni ufufuko. Mais landanga bien. Loba nako kufuate. Sema sita kufa. Je vivrai. Nitaishi. Mort planifié. Kimo kevali panga. Ezana place tena na vina ngai. Akina basi kumaisha yangu. Telema place ozali, telema place ozali. Simama penyo. Un chrétien ne meurt jamais, mais il dort. Mukristo hakufake lakini analalaka. Alali apemi. Analala anapumzika. Parce que un jour. Mana siku moja. Akosala nini? Akolamuka. Atalamuka. Pour l'enlèvement. Cela veut dire un chrétien ne meurt pas. Nous sommes Christ, mais il dort. Lakini analala. Landasuko matea, tele ma place aux alliés. Bata sama ubiri sima. Na bamba oto sambela. Nikupe kisha tuombe. Est-ce qu'on kufaka to ko kufate? Je utakufaka wala utakufaka? Hein? Yes. Oko kufaka? Hauta kufaka. Na ko kufaka te. Sita kufa. Si vous êtes un chrétien. Kama uko mukristo. Cela veut dire okolala. Nikusema utapumzika. Vrai ou faux? Kweli bongo. Boba pemi na kati ya nini? Heba napumzika ndani ya nini? Na kati ya nkolo. Ndani ya Kristo. Opemi. Unapumzika. Maintenant. Sasa. Balala ka er nini? Banalalaka saa gani? Dans la vie. Mumaisha. Ezala trois saisons. Kuko majira tatu. Saison matinale. Nyakati za asubuhi. Saison ya midi. Nyakati za mchana kati. Na saison ya soir. Na nyakati za jioni. Après le soir. Kisha jioni. C'est la nuit. Ni usiku. Tongo muto la mukaka. Asubuhi muto analamukaka. Akena musala. Aenda mukazi. Ti 12h 13h. Paka saa 6 saa 7. Bamsu 14h 15h. Pengine saa 8 saa 9. Asongi. Anarudia. Nanda kwa sokoli. Kunyuma naoka. Alie. Anakula. Aukoya na eglise. Unaweza kia mkanisa. Toko sala musala. Au unaweza fanya kazi. Balala kana moite. Abalalake mchana. Balala kana butu. Banalalaka usiku. Cela veut dire muto lala ka soki butu ekoti. Usha muto analalaka usiku unaingia. Orke tongo ya vina yo. Jambo asubuhi ya maisha yako. Eza jeunesse na yo. Ni ujana wako. Midi ya vina yo. Ujana kati ya maisha yako. Eza tango koli. Ni wakati unakomala. Pokwa ya vina yo. Angaribia maisha yako. Enda tango komi mopange. Ni wakati unazeeka. Butu ya vina yo. Usiku ya maisha yako. Eza tango kufi. Ni wakati unakufa. Cela veut dire quoi? Ni kusema nini? Selon les pensées de l'Éternel. Ni kwenye mawazo ya Mungu. Mutu akoki kukufa. Mutako kiko lala. Muta neza lala. Kaka na butu. Usiku. Metena soke komi. Sasa kama vinafika. Olala na neve. Ulale saa tatu ya mchana. Olala na onze. Ulale saa tano. Ere ya yoko luke labana. Saa yako wakutafutia batoto. Te yo lali. Jawe yo nalala. Toko la musa yo. Utaku la musa. Paske ba lala kana butu. Ana ba nalalaka usiku. E butu ya vina yo. Usiku ya maisha. Se ver le soir. Osi onuni omoni pana ya pana na yo na topoli loboko na ngali kolo kolala nyoso ya moyi ya tongo ya subuhi ya 13 ya saa 7 osana ba 60 topoli yango onote Yesu loba na kukufuate na sita kufa mena kopema ila nitapumzika na kopema na butu nitapumzika usiku.
Est-ce qu'il y a taille mutu moko? Utapumzika saa gani? Na butu. Usiku. Parce que balala kana nini? Na butu. Usiku. Balala ka jamais na moyi. Mchana balalaka. Na tongo na moyi za ere ya kolukela bana. Asubuhi mchana ni saa kutafutia watoto. Siko ngo lala na moyi nani akolukela bana nayo? Sasa isu na lala mchana nani atatafutia watoto yako? Parce que pour nous les chrétiens. Maana kwetu si ba Kristo. Tukufa kateme tolalaka. Hatukufangela kitu na lala. Mais yo ngo lala na 12 heures pona nini? Aki wanda talala mchana kati juu ya nini? Nani aligia lala sio 12 heures? Nani atakulalisha mchana kati? Na yeko sambele la yo. Lakia kukuombe. Oko pema kaka na butu ya vina yo. Uta pumzika usika maisha. Vers le soir. Magharibi. Toko pema. Tenda pumzika. Loba fa. Sema moto. Loba liwa nyoso ya moyi sema kifo ya mchana ya pokwa ya vina ngai sioni ya maisha yangu ego simba te haita kamata na bota matepo na kufa siku zaliwa chuni kufe menga kretien ya kimia mkristo na bota mapona pema ili zaliwa ili nipumzike enako pema na nitapumzika na butu usiku na moyi mchana eza tango ya kusala ni wakati wa kutumika mchana ni wakati wa kutumika na moyi eza taa ya kusala. Heri wanaokufa katika Kristo tokea sasa. Ni kusema wanaenda kupumuzika nyuma ya taabu zao. Mtu anapumuzikaka ni usiko. Topemaka na mtu. Sasa kifo yote ya mchana. Siko liwanyosu ya moi. Ya asubuhi ya tongo ce sont des morts planifiés ni vivo ambavyo vilipangwa esoko lali na moyi na kama nalala mchana tozana droit ya kokenda kulamusha yo tuna haki ya kwenda kukulamusha ke mama kwa mama lambuka lamuka papa ya bakomi bageni bamefika mama mama lambuka lamuka biloko kolie siepeli chakula lisha hivi mama mama lamuka lamuka babengani kana class amenifukuza kwa mama lamuka lamuka biloko kolia na poko ezate chakula na tombo lilo boko na gali kola poko alelo liwa nyos ya dongo ya miti ya poko eko simba yote olote jesu yo okopema ver le soir oyo nyoso kulinga kolali sayo na moyi eko simba tena kombo na yesu loba onote jesu toki nyos maladi nyos oye kulinga nga kolali sangai yetataka kunilalisha na moyi mchana eko simba te haita kamata moyi mchana eza tango kolukela bada nisa kutafutia watoto moyi mchana eza tango kokena musala nisa kwenda mkazi na kokufa te sitakufa tombola maboko mibale likoloto sambele ina mikono mbili juu tuombe est-ce qu'on comprendre quelque chose je unaelewa kitu loba mene zambia tombola yo sema amina Mungu akuinue eh chrétien ne meurt jamais mukristo hakufake. Mais il se repose. Lakini anapumzikaka. Orke balala kande na butu. Japo banalalaka njo busi. Yo lingola le labiso ndengene na kati ya moyi. Namna gani unatatu lalia mchana? Pourquoi? Je nini? Biloko kulia na ulambite. Chakula hauyapiga. Bana bakenaki na class nanu bazongite. Batoto balienda ku masomo abaya ruti. Ulingio kenda wapi? Unataka wende wapi? Ukotika biso na nani? Utatuacha na nani? Yango soki para lali na moyi. Ndio maana mzazi akilala mchana. Bana bakendaka kutokee. Batoto banendaka kumugongea. Ke mama ye. Kwamba mama. Papa ya baye. Bageni bamefika. Ama qualité de l'homme de Dieu. Nami kama mtumishi wa Mungu. Na pekisio. Na kukataza. Eloko nyoso komeka kulali sona moyi vina yo. Yote tapima kulalisha mchana maisha yako. Eko simba te onote Jesus. Haita kamata kwa jina la Yesu. Elingi koloba nini? Ninataka kusema nini? Oko kenda. Utaenda après yoko nuna kisha wewe kuzeeka tango nuni wakati unazeeka ndio okay njoo naenda c'est sans kulala hiyo ndio kulala tombola maboko mbele liko loto sambele inua mikono mbili juu tuombe loba na kombo na Yesu Kristo sema kwa jina la Yesu Kristo ya tobandi priero ya 14 jours pendo tunaanza hii maombi ya siku 14 mkilio tuzana ngoi baby hii dunia yenye tuko nayo inaharibika c'est bien luka. Ni heri utafute. C'est bien kubunda. Ni heri kupigana. Kubosa na priorité. Usisahau maombi. Parce que kozane loko moko tele ki vi. Maana hakuna kitu kinashinda maisha. Ezana batoyo bazoluka. Kuko watu wako wanatafutisha. Metangu pemekei. Lakini sapu mzi naenda. Batu babandiko sakana na mbongo baluka kite. Batu wananza cheza na franga za bakutafuta. Nazo sambela. Niko naomba. Yo. Wei.
mort planifié. Kifo kyote kimepangwa. Onyoso komeka kulalisa yo pendant la journée. Yeyote matapima kukulalisha mchana. Nzambe nanga apinire. Mungu wangu amwazibu. Okulala na moite. Hautalala mchana. Okulala vers le soir. Utalala wakati wa magharibi. Après yo konuna. Kisha we kuzeeka. Après une heureuse vieillesse. Kisha uzee wa raha. Olaki na ke kulala. Unalago nasema nenda pumziko. Ebana balobi papa e bonne nuit. Na watoto wasea baba mapumziko mema. Bonne nuit. Mapumziko lala malamu. Lala vizuri. Mwana nyoso azoseka. Mtoto yote kuna cheka. Parce que okay in vie oye réussi. Bana unaenda maisha ambayo ilifaulu. Okay. Unaenda. Usio muni bana. Ulisho na watoto. Ya bana. Ya watoto. Ya bana nayo. Ya watoto yako. Nyoso nzambe alakayo. Vyote vya Mungu alikuahidia. Omuni yango. Unaviona. Olobi nzambe. Nasema Mungu. Uzana nyongo nangate. Hauna deni yangu. Nyoso lakangai. Yoto lini haidi yako. Na simbi yangu. Nimevipata. Yamba mulimo nangai. Pokea roho yangu. Tombola mabuko mibale likolo. Est-ce que tu crois la parole? Je unaliamini neno. Nazo linga nangu nazo kenda na yo malembe. Niko nenda na we polepole. Ontima. Uamini. Eko lata nzoto na vina yo. Inavaa mwili kumaisha yako. Metena na poko alelo. Sasa joni aleo. O nyoso alingia lalisa yo. Yeyote manataka kulalishe. Na moya vina yo. Kumchana maisha yako. Ako ya akufu. Aanguke akufe. Yes. Loba amene zambia tombola yo. Sema amina Mungu akuinua. Na lobi nini? Nasema nini? Oya alingia sala nini? Manataka kulalishe. Atozolo balangaje batu bako comprendre te. Oya alingia lalisa yo na moyi. Mwenye anataka kulalishe mchana. Asala nini? Afanye nini? Na moyi mchana nde batangaka joba nasomaka nde basalaka joba natumikaka nde nyoso salimaka jovi yote binafanyikaka ukolala na moite hautalala mchana ukokoma na poko ya vina yo utafika ku magharibi ya maisha yako mulili ekoti giza inaingia nde ukiolala jo unenda lala pour que un jour kusudi siku moja tangu le soleil wakati jua akuaparetre atatokea olamuke longo moko na basatu olamuke pamoja na watu loba fa sema moto loba na Pona Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Dokinyosh. Kila mchawi. Aksida. Ajali. Maladi. Magonjwa. Sorcellerie. Uchawi. Oye zolinga kolani sangai. Niko nataka kunilalisha. Na moya vina ngai. Jana maisha yangu. Moto tumba yangu. Moto ichome. Moro planifie. Kiva kilichopangwa. Programme. Kilichopangiliwa. Lelo. Leo. Esa la mile. Kivunjike. Na pana na ngai. Kwa watoto yangu. Na familia ngai. Ujama langu. Pete maboko moto pela. Mikono moto iwake. Na Pona Yesu Kristo. Le feu. Piga piga. Ozo anile yango. Ehe. Le feu. Anile. Mote peli. Anile. Le feu. Beta maboko. Beta maboko. Ozo beta makolo. Beta makolo. Anile. E peli yo. Anile. E peli yo. Anile. Yawe. Maru programe. Le feu. Maru planifié. Le feu. Lelo etika yo. Le feu. Lelo etika yo. Le feu. Lelo etika yo. E peli. Somme nyoso. Moto ya moi moto lelo moto lelo le feu eh hey, mamako moto elisa beta maboko lelo mon planifié epe la moto e panzana e beba e kwaya nengo so beta maboko nengo so beta makolo lelo lelo mort planifié. Hey yamba moto. Hey yamba moto. Hey pela moto. Hey yamba fire. Eh eh. Moto peli. Anile yango. Le feu. Onote. Jésus. Tombola mapoko mibale likolo. Ina mikono mbili juu. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Mutu nyonso wa famille na ngai. Kila mtu wa jamaa langu. Oya zo linga lala. Mweko nataka alale. Avo butu ekota. Mele busiku buingie. Na pekisi ele lo kulala. Na mukataza leo kulala. Ata lingi kulala. Hata napenda kulala. Pongie koyela yete. Usingizi ya vuta mujia. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Oyo nyoso alibota na ngai. Yeyote wa jamaa langu. Oya lingi kukufa. Mwanataka kufa. Avake butu ekota. Mele busiku buingie. Ya vina ye. Ya maisha yake. Ako kufa te. Hata kufa. Oyo
Nzoto kinyosho. Muchawi yeyote. Azolinga apo mangai. Kwa nataka niue. Afa butu ya fina ngai kota. Ele usiku kwa mashangu mwingi. Na kukufa te. Sitakufa. Na samba leo na pokwa lelo. Kwa mbia jioni ya leo. Oyo nyosho alingia lali sayo. Yote mataka kulalishe. Afa butu ya fina yoko kota. Ele usiku kwa mashangu kuingia. Okulala te. Hautalala. Pongie kokome la yote. Usingizi hauta kufikia. Ataba yena liwana nzela ya aksida. Ataba na kuchia kwa njia ajali. Na nzela ya maladi. Kwa njia magonjwa. Na nzela ya kintoki. Kwa njia uchawi. Liwa wana ekokome la yote. Kifwa kita kufikia. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Na keko penga na spirit de mort. Kukuza pepo ya mauti. Na fina ngai. Maisha yangu. Pima. Toka. Pima. Toka. Pima. Toka. Pima. Toka. Penta mapoko pendana. Pima mikona fukusha. Pima. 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 Moto etumbayo. Moto etumbayo. Chika mama nangai. Chika papa nangai. Chika bandeko nangai. Lelo. Na penganiyo. Liwa. Ozo kende. Ozo kende. Moto etumbayo. Moto ebebisayo. Moto ekwa isayo.